Hapa pia niko na mungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Yeye ndio prime cabinet secretary wetu awasalimie. Mukurweini Muriega. Muko salama kabisa. Mumesimama gangari. Serikali ni ya Kenya kwanza. Hiyo ni kweli kabisa. Na sisi tumesema kwamba wale jamaa wasijaribu kusema hao ndio wataendesha serikali hii. Wanajaribu kusema watu waende kufungua masava na nini. Kwani mwaka mmoja imepita na ujui kwamba rais wa Kenya ni William Samoei Ruto? Si hiyo ni wazimu? Si unafiki kabisa? Si ni ukora? Wawachane na hiyo mchezo. Asanteni sana, tusimame pamoja. Asante.